alikuwa anamuuliza Charity, siuonge, unaniambie ni nani alikufanyia hii kitendo. Sasa mtoto wangu huyu akaathiriwa kabisa. Uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Hii leo tunakutana naye Agnes Warogoro akituelezea uchungu ni upi ambao ameupitia kutoka ujana wake. Kutana naye akikueleza kwamba mzee ambaye alimwajiri pamoja na mjukuu wa mzee walimbaka, na baada ya hapo miaka na mikaka ikaenda, akaja akazaliwa Charity Njeri, mwanawe Agnes Warogoro. Mtoto huyu amepitia machungu mengi, ameyapitia masaibu. Akiwa mdogo ameweza kushikwa na ugonjwa wa kiomatiki, na baadaye akaja akafanyiwa kitendo cha kulawitiwa. Haya ni machungu. So nikaendelea kupaka Charity ile dawa, at least akarudi vizuri, hanyambi njuu alikuwa ameharibiwa ile ya kwenda akinyamba nyamba, hawezi kukabila kunyamba. Karo, mi naisi na hii uchungu yenye mi nilirepiwa, uwe uko na vitu naye naye mtoto wako naye ameshikwa naye ni nyuma ako na ile uchungu, hata kama na nyamba kidogo kidogo sahi, lakini unaona kutembea Charity utamuona kutembea ili mshida juu mtu amemharibu huku nyuma, unaona. Katika makala haya ya Sauti ya Wanyonge, ungana naye Carol Mwaura akikupeleka moja kwa moja ndani ya Vo TV moja kwa moja. Jina langu naitwa Bosire Abiod. Ila kitwa alinitendea hiyo wakati inanidhurubaka saa hii tunaongea na wewe, sababu kano saa zenye huyu mtu aliunge kuna vitu zilitokea, sijui alitoka nazo venye alimaliza hivyo, nazo vitu zikatokea na uko ndani. Asante sana mtazamaji wetu wa Vo TV, ni makala ya Sauti ya Wanyonge. Kwa majina najulikana kama Carol Mwaura, na leo tumezuru maeneo ya Makadara ambapo tumepatana na mama mmoja aliyetutafuta sisi kama Vo TV akitaka pengine kupona moyo wake.